Leo siku ndani ya Madi TV. Kevin, niruhusu nitoe hisa zote zenye jina langu kwenye kampuni yako. Nimrudishie Nasri pesa zake. Hivi kila siku unafikiri ujinga unaofanya huko nyumbani, watu wanakunyamazia mpaka ile unafikiri tutafumbia macho. Baada ya masaa 24 mali zako zote zitakuwa kwenye mnada. Zote. What? Yeah. Uhuru na garama zake. Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 2:30 usiku. Ndani ya Madi TV.